Assalamu alaikum and hello everyone. Welcome and karibuni tena Tajir's Kitchen. Mapishi yetu ya leo ni samaki Sato ama Tilapia fish. Na hivi ndivyo samaki wetu watakavyofanana. Kama wewe ni mgeni katika channel yangu hii, usisahau kusubscribe, like, comment na kushare kwa wapendao. Mahitaji yetu ni samaki kama mnavyoona. Mimi hapa nimetumia samaki Sato ama Tilapia. Utasafisha samaki wako vizuri na pia utakatakata hizi line kama hivi. Alafu utachukua bakuli na utaweka kitunguu thomu pamoja na tangawizi mbichi, chumvi kiasi chako, pilipili ya unga, pilipili manga, alafu utakamulia limau la kutosha. Mimi hapa nimetumia limau moja zima. Ni vizuri sana samaki wako wakati anapokolea limau na hivi viungo vingine vyote, ni vizuri akolee vizuri, ndio samaki wako pale atakuwa mtamu na mwenye ladha nzuri kabisa. Alafu pia ile harufu ya samaki, kile kivumba hutosikia wakati samaki wako amekolea hizi viungo vizuri. Baada ya hapo sasa utawazaragaza samaki wako kama hivi, uhakikisha umekolea hizi viungo vizuri kabisa. Baada ya hapo sasa utachukua samaki wako na utawafinika ili uweze kuwaloweka. Na mimi hupenda samaki wangu nitumie lisali moja kuwaloweka kabla ya kuwapika. Lakini wewe ukipenda hata nusu saa pia unaweza kutumia kuloweka samaki wako. Lakini wakati unapoloweka samaki kwa muda mrefu ndio huwa anashika hivi viungo vizuri kabisa. Kwa hivyo sasa tunawafinika na kuwaeka. Okay? Viungo tutakavyotumia katika upishi wetu ni karoti, limau, kitunguu thomu, tangawizi mbichi, tomato, nyanya, nazi, kitunguu maji pamoja na pilipili mbichi. Okay? Katika kiwango chako utaweka mafuta ya kupikia kiwango chako, kitunguu maji, utakoroga vizuri na utaviacha kwa muda ili viweze kupikika. Baada ya vitunguu vyako kupikika kama hivi, sasa utaweka kitunguu thomu pamoja na tangawizi mbichi. Mimi nimetumia nusu kijiko cha chai, lakini ukipenda unaweza kupunguza ama kuweka zaidi. Alafu tunaweka nyanya zetu. Utakoroga vizuri na pia utaweka chumvi kiasi chako, pilipili manga nusu kijiko cha kirobo kijiko cha chai, lakini si lazima kama itakuwa haupendi. Alafu nimetumia curry powder, na kama hupendi curry powder unaweza kutumia fish masala, pia itakuwa nzuri. Sasa tunafinika kwa muda wa dakika moja. Baada ya dakika moja unakuja unafungua, unakoroga nyanya zako vizuri kama hivi. Alafu tunaweka karoti, pilipili boga na pilipili mbichi. Utakoroga vizuri kama hivi. Alafu hapa sasa tunaweka samaki wetu. Na wakati unaweka samaki wako kama hivi, eka na hii supu ama ya samaki ambayo tumelowekea samaki ili ipate kuongeza ladha nzuri katika samaki wetu. Baada ya hapo sasa utafinika samaki wako kwa moto mdogo, yani utapunguza moto ili samaki asiweze kushika chini. Utafinika kwa muda wa dakika 2. Alafu sasa baada ya dakika 2 unakuja unafungua, unajaribu kukoroga kama hivi kando kando na kumsukuma samaki kando, lakini uwe makini sana ili usiweze kumkata samaki wako ama samaki wako asiweze kuvurugika. Baada ya hapo sasa tunafinika tena. Na ni vizuri unakuja unafungua kila baada ya dakika 1 ama dakika 2 ili kuangalia samaki wako anaendeleaje, ndio asiweze kushika. Na samaki huyu hautampika kwa muda mrefu. Samaki huwa anaiva haraka sana. Kwa hivyo sasa upande mmoja tayari umeshaiva, na hapa samaki wangu alichukua dakika 3 hivi mpaka 4 kuiva upande huo mmoja. Baada ya kumpenduza kama hivi, hapa nimeweka limau ili kuongeza ladha zaidi, lakini kama itakuwa haupendi
limau jingi kwa sababu tuliweka limau pale nyuma, si lazima uweke limau hapa hivi. Mimi tu kwa vile napenda ngwadu zaidi ndio maana niliongeza limau. Alafu sasa hapa tutamfunika samaki wetu kwa muda wa dakika 1 ama dakika 2 tena ili apikike. Lakini vizuri kila baada ya dakika 1 unakuja unamwangalia samaki wako anaendeleaje, ndo asiweze kushika chini. Ukikaa kwa muda mrefu bila kuja kumgeuza ni kama hivi kumsogeza anaweza kushika. Alafu hapa tunaona samaki wetu tayari ameiva. Kwa hivyo ni wakati wa kuepua samaki wetu. Sasa ni wakati wa kuandaa samaki wetu katika sahani. Kama mnavyomuona ametokea vizuri kabisa. Kwa hivyo tuelekeni jikoni ili kuweza kupika resipi yetu ya pili. Katika kikaango chako utaweka kitunguu maji ulichokikatakata kama hivi, na utaweka tui la maji. Alafu utakoroga vizuri, na pia utaweka kitunguu thomu na tangawizi mbichi, nusu kijiko cha chai, pilipili manga robo kijiko cha chai, curry powder nusu kijiko cha chai, na chumvi kiasi chako. Na curry powder yangu huwa natengeza mwenyewe, nipo na recipe yake. Ladha yake huwa ni nzuri kabisa, na ingredients ninazotumia kuitengeza yani ni nzuri, na unaweza kutumia kwa recipe nyingi kabisa. Ndio maana huwa mara nyingi napenda kutumia curry powder. Utafinika vizuri kwa muda wa dakika 2 ili vitunguu viweze kupikika na kuiva vizuri. Baada ya hapo unakuja kufungua na kukoroga na kuweka maji kidogo kama hivi. Alafu unakoroga na kuweka karoti, pilipili boga na pilipili mbichi kama hivi. Utakoroga vizuri, alafu utafinika kwa muda wa dakika 1 hadi 2 ili viweze kupikika. Na pia utakamulia limau kama itakuwa unapenda ngwadu zaidi. Kama itakuwa hupendi ngwadu zaidi, si lazima kuweka limau. Okay? Baada ya dakika 2 unakuja kufungua, unapata mchanganyiko wako uko kama hivi, yani vitu vimeiva kidogo. Sasa hapa tunaweka tui la nazi zito, na hapa utaweka tui kulingana na ule mchuzi ama le rosti kiasi gani unataka katika ule samaki wako. Kama itakuwa hautaki jingi, samaki wako awe mzito kabisa, ni wewe. Na kama unataka mchuzi mwingi, hapa itategemea na wewe mwenyewe, utaongeza tu tui jingi. Lakini mimi sikutaka yani mchuzi mwingi. Hasa hapa tunaweka samaki wetu kama hivi, na hii supu yake kama hivi, ili kuongeza ladha zaidi, kupata ladha zaidi. Alafu tunafinika kwa muda wa dakika 2. Baada ya dakika 2 unakuja tena unafungua ili kuangalia samaki wako anaendeleaje, na pia asiweze kushika. Na usisahau baada ya kuweka samaki unapunguza moto ili samaki aweze kupikika polepole, asishike chini. Baada ya hapo tunafinika tena kwa muda wa dakika zingine 2. Na tukija tukiangalia tunaona samaki wetu anaendelea vizuri, na upande mmoja tayari umeiva. Sasa tunampinduza ili upande wa pili nao uweze kuiva. Kwa hivyo hapa tunamfinika tena kwa muda wa dakika zingine 2 ili aweze kuiva vizuri. Na baada ya dakika 2 tunakuja tena tunafungua samaki wetu na kumwangalia anaendeleaje ili asiweze kushika. Na hapa kama mnavyoona samaki wangu anaendelea vizuri kabisa. Naweka majani ya dania giligilani, alafu nafinika kwa muda wa dakika 1. Alafu sasa samaki wetu itakuwa yupo tayari, ameiva vizuri kama hivi mnavyomuona. Na sasa ni wakati wa kuepua samaki wetu na kwenda kumwandaa. Okay? Sasa ni wakati wa kuandaa samaki wetu. Kama mnavyomuona ametokelezea vizuri kabisa.
Yaani hapa ni utamu wa hali ya juu. Kwa hivyo sasa tuelekeeni jikoni ili kuweza kupika resipi yetu ya tatu. Okay? Katika kikaango chako utaweka mafuta, utayasubiri yapate moto vizuri, alafu unakuja kuweka samaki. Utamsubiri samaki aweze kuiva kwa muda wa dakika 3 kabla ya kumpinduza. Baada ya hapo unakuja kumpinduza upande wa pili na kumpatia muda wa dakika 3 ili aweze kuiva. Baada ya hapo samaki wako yupo tayari kumtoa. Kama mnavyomuona samaki wetu amekauka vizuri sana nje, lakini ndani ako moist vizuri kabisa. Kama mlivyoona mbinu niliyotumia, nilisubiri mafuta yapote moto sana ndo nikaweka samaki, na baada ya dakika 3 tu nikamgeuza upande wa pili na kumsubiri dakika 3 na kumtoa tayari. Kila mtu huwa ako na upikaji wake wa samaki vile anapenda, lakini mimi hupenda samaki wangu nje awe crispy, ndani akuwe moist vizuri kabisa. Na samaki wetu kama mnavyomuona nimempamba na amependeza vizuri kabisa, na ladha yake pia ni tamu kabisa. Yaani hawa samaki wetu wote ni watamu kabisa. Natumai mtajaribu hii recipe yangu na pia mtaipenda. Na samaki hawa unaweza kuwatolea kwa wali, ugali, viazi vya kuponda, ndizi za kusaga. Yaani vyakula vingi sana ukapenda pishi hili. Na mpaka hapa ndio mwisho wa video yangu kwa siku ya leo. Natumai mmeipenda na pia mtaijaribu. Karibuni sana Tajir's Kitchen. Bye.